Karibu katika tafakari ya Dominika ya 18 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yanayotuongoza katika tafakari yetu. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya kwanza hadi ya 3. Somo la pili linatoka waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 35, 37 hadi 39. Na Injili inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 14 aya ya 13 hadi ya 21. Wapendwa ndugu zangu, katika Injili ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiwa amezungukwa na umati mkubwa wa watu. Walimfuata kwa sababu waliona ndani yake kuna tumaini. Ndani yake kuna kitu ambacho atawapatia kitakachoponya roho zao. Aliwafundisha, aliwaponya wagonjwa wao, aliwafariji waliokuwa wamekata tamaa. Lakini jioni ilipofika, tatizo likatokea. Watu walikuwa na njaa, walishinda pamoja naye kutwa nzima. Na jioni ilipofika, walikuwa na njaa, walihitaji chakula. Wanafunzi waliona hali halisi ya ule mkutano. Mahali palikuwa ni porini, watu walikuwa ni wengi, maelfu ya watu, na chakula walichokuwa nacho kisingetosha kuwalisha wote. Suluhisho lao lilionekana kuwa ni la busara. Walimwendea Bwana wetu Yesu Kristo na wakamwambia waage watu waende vijijini wakajinunulie chakula ili wapate kula. Lakini Yesu aliwajibu wanafunzi wake maneno ambayo kusema ukweli lazima yaliwashangaza. Aliwaambia hawana haja ya watu kuondoka, wapeni ninyi chakula. Fikiria jinsi wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo walivyohisi. Fikiria jinsi ambavyo waliwaza jibu la Bwana wetu Yesu Kristo. Walikuwa na mikate 5 na samaki 2 tu. Kwa maelfu ya watu, hicho hakikuwa kitu. Wasingeshiba, wasingetosheka. Lakini Yesu hakutazama uchache wao au wingi wao. Alichukua ile mikate 5 na samaki 2, akamshukuru Mwenyezi Mungu, akaibariki, akaivunja na akawapa wanafunzi wake wawagawie watu. Watu wote wakala, wakashiba na vikapu 12 vikabaki. Ndugu zangu, Injili hii inatufundisha kwamba Yesu anajali maisha yetu yote kwa ujumla wake. Hatujali tu kiroho, bali pia anajali miili yetu. Anaona njaa yetu, anaona maumivu yetu, anaona matatizo yetu ya kifamilia, anaona mahangaiko yetu mbalimbali na mizigo tunayoibeba kila siku. Lakini kuna somo lingine la kujifunza hapa, kwamba Yesu angeweza kutengeneza mikate kutoka pasipo kitu chochote. Kama tunavyofahamu, yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu. Kwa hiyo angeweza kutengeneza mikate pasipo kutumia kitu kingine chochote. Lakini hakufanya hivyo. Alianza na kile kidogo walichokuwa nacho wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hupenda kufanya miujiza kupitia kile tunachokuwa tayari kumpatia. Hata leo wako watu wengi wanaosema, sina pesa ya kusaidia, sina muda, mimi sijabarikiwa kipaji chochote, mimi siwezi kubadilisha chochote katika hali hii. Lakini Yesu haulizi una kiasi gani, anauliza uko tayari kutoa ulicho nacho? Kidogo mikononi mwa Yesu kinakuwa kikubwa. Mara nyingi tunafikiri tatizo letu ni ukosefu wa vitu. Hapana. Ukweli ni kwamba wakati mwingine tatizo si uhaba wa vitu, bali ni ubinafsi na uchoyo. Mungu amewabariki watu wengi kuliko hata wanavyotambua.
Tuna muda tunaoweza kumpa mtu anayehitaji kusikilizwa. Tuna maneno ya faraja kwa aliyekata tamaa. Tuna uwezo wa kumtembelea mgonjwa. Tuna uwezo wa kusamehe. Tuna uwezo wa kushirikisha kile ambacho tunacho. Kwenye somo la kwanza kutoka kwa nabii Isaya linatukumbusha jinsi Mungu alivyo mkarimu. Njoni nyote wenye kiu, pokeeni bila fedha na bila gharama. Hivyo ndivyo Mungu anavyotupenda. Ametupa uzima, ametupa msamaha, ametupa neema, na zaidi ya yote ametupa mwana wake, Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa Mungu ametutendea kwa ukarimu huo, tena pasipo gharama yeyote ile, nasi hatupaswi kuwafungia wengine mikono yetu. Kila tunaposhiriki Ekaristi Takatifu, Yesu anatupa mkate wa uzima. Lakini kama tunavyofahamu, baada ya misa takatifu hatutumwi tu kwenda nyumbani kwetu, tunatumwa kwenda kuwa mkate kwa wengine, kuwa tumaini kwa waliokata tamaa, kuwa faraja kwa wanaolia, kuwa msaada kwa wahitaji, kuwa ishara ya upendo wa Kristo hapa duniani. Wiki hii, kabla ya kusema sina kitu cha kusaidia, jiulize, Bwana, ni kitu gani tayari umekwisha kiweka mikononi mwangu? Halafu kitu hicho kiweke mikononi mwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu kile kinachowekwa mikononi mwa Kristo hubarikiwa, huzidishwa na kutumika kubadilisha maisha ya watu wengi. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare tafakari hii ili neno la Mungu liwafikie watu wengi zaidi.